Kaya raba sata. Kaya raba heke. Sifa zako za kulaiki mahali hapa Bwana. Sifa zako za kulaiki mahali hapa Bwana. Sifa zako za kulaiki mahali hapa Bwana. Kaya roba usa. Sante kwa ajili ya watoto wako. Sante kwa ajili ya kanisa zima. Sante kwa ajili ya watu wako walio mbali na wao walio karibu. Umetangaza amani kwa walio mbali na kwa walio karibu. Sante kwa ajili ya watoto wako mahali hapa, wa kike na wa kiume. Sante kwa ajili ya kanisa zima. Sante kwa ajili ya kanisa lako. Nalibariki na lihimidi jina lako asubuhi ya leo. Sante kwa ajili ya mwaka mzuri huu 2019. Mwaka wa kung'aa kwa watoto wako kwenye shughuli zao, familia zao, masomo yao, afya zao, na kwenye kila ambalo wanaweka mkono kufanya. E Bwana, asante kwa kuwafanikisha. Asante kwa kuwafanya wang'ae kama nyota na kama mwangaza wa anga katika jina la Yesu. Kaya roposa hanta ya raba sete ekeke handa raba kaya manda rabosa manda eke sete manda raba sete kaya roposa hanta ya raba heke kaya dash mando kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante mfalme wa amani. Asante mfalme wa amani. Katika jina la Yesu. Asante Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kaya robos. Wewe ni Mungu ya raba heke. Wewe ni Mungu pokea sifa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndivyo Bwana tunakushukuru kwa siku ya leo pia. Asante Yesu. Amen. Asante. Aleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hongera kwa kuwepo kwenye maombi ya asubuhi ya leo. Biblia zetu, kitabu cha Kumbukumbu na Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 29 mpaka wa 30. Kumbukumbu la Torati 32 29 na 30. Biblia inasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangekimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingali wausa, kama Bwana asingali watoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya maneno yako matakatifu. Tuko hapa kwa ajili ya kulitia jina lako, kukusifu na kukushukuru Mungu. Lakini Mungu mtakatifu, tumesoma maneno yako. Swali hili Mungu umeuliza, tusaidie Mungu kujifunza kutoka kwenye madhabahu yako, kwa msaada wa Roho wako mtakatifu, kwa dakika hizi chache, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Siku zote nimekuwa nikirudia hili mara nyingi. Watu wanapokuwa wengi na nguvu inaongezeka. Hili ni jambo la kibiblia, hasa kwenye eneo la maombi. Kuna tofauti kubwa kati ya kuomba mtu mmoja na kuomba watu wengi. Kuna tofauti kubwa kati ya kuomba watu wawili na kuomba watu
watatu. Kadhalika kuna tofauti kubwa kati ya kuomba watu watatu na kuomba watu wanne, au watu watano na watu kumi, au watu kumi na watu mia. Kadiri idadi ya waombaji inavyoongezeka, na ndivyo ambavyo nguvu inaongezeka. Na kadiri ya idadi ya waombaji inavyopungua, na ndivyo ambavyo nguvu inapungua. Kwenye ulimwengu wa roho kuna maana kubwa sana kwenye eneo la idadi ya waombaji. Mungu anatamani kanisa zima liwe ni kanisa la waombaji. Makanisani huwa tuna idara zinaitwa idara za maombi. Mungu anatamani kanisa zima liwe ni idara ya maombi. Na maana watu wote tuwe tunaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa kadiri waombaji wanavyokuwa wengi, ndivyo ambavyo matokeo yanakuwa makubwa zaidi. Ndivyo ambavyo nguvu inakuwa nyingi zaidi. Kuna umuhimu mkubwa waombaji kuwa wengi. Maandiko yanasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walionao, na uchache wa watu wa mfalme ni uharibifu wake mwenyewe, ni uharibifu wake. Kwa hiyo idadi ni kitu cha muhimu sana. Ni maombi yangu Mungu atuongeze idadi ya watu ambao wanaomba asubuhi. Tusiwe watu wachache, tuwe watu wengi. Na ndipo tutakapoweza kuona matokeo makubwa kwa kile ambacho tunaomba. Kuna matokeo makubwa sana idadi ya waombaji inapokuwa wengi. Lakini inapokuwa ndogo, matokeo pia huwa ni madogo. Maandiko yanasema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja wao mmoja angefukuzaje watu elfu? Wawili wangekimbizaje elfu kumi? Huu ulikuwa ni mfano mzuri unaoelezea namna gani mtu mmoja ana uwezo wa kukimbiza watu elfu moja, wa kufukuza watu elfu moja. Alafu kama angeongezeka wa pili, isingekuwa elfu mbili, ingekuwa ni elfu kumi. Kwa hiyo upako umeongezeka mara ngapi? Mara kumi. Ina maana kwa tafsiri ya kawaida, labda ingekuwa imeandikwa mmoja angefukuzaje watu elfu, wawili wangekimbizaje elfu mbili. Kwa akili ya kibinadamu tungesema elfu mbili. Kama mmoja elfu moja, basi wawili ni elfu mbili. Lakini Biblia inasema mmoja ni elfu moja, alafu wawili ni elfu kumi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba akiongezeka mtu wa tatu, idadi inaongezeka zaidi. Kama aliongezeka mmoja, badala ya kuwa elfu moja ikawa elfu kumi. Hii ina maana akiongezeka wa tatu, idadi pia inaongezeka. Akiongezeka wa nne, idadi pia inaongezeka. Akiongezeka wa tano, idadi pia inaongezeka. Kwa nini makanisa mengi adui anayaweza? Nimeona makanisa yanavunjika, yanapasuka katikati, migogoro mingi, gombeania vyeo na vitu vingine. Sababu sio nyingine, sababu ni hii: hakuna waombaji.
na kama wapo idadi haitoshelezi. Mungu ni Mungu anayefanya kazi na kanisa lake kwa kanuni ambazo amejiwekea yeye mwenyewe. Kanisa lisipoomba, Mungu hatofanya. Ili matokeo yaonekane ya kiungu, lazima kanisa liombe. Migogoro mingi ambayo tumekuwa tunaisikia kwenye makanisa, tena makanisa ya Kipentekoste kabisa, migogoro ile, siri iliyoko ndani ya migogoro ni hii: hakuna waombaji, na kama wapo idadi haitoshelezi, na kama inatosheleza hakuna umoja. Yesu sema, tazama ndugu, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo jamii ya watu waliokoka wanaweza wakakutana kwa ajili ya kuomba, lakini kila mmoja akawa na ajenda yake ndani yake, mwisho wa siku hakuna matokeo ambayo yatatokea. Ili kanisa listawi, kwa mtu mmoja mmoja na kwa watu wote, lazima wawepo waombaji wanaoeleweka na idadi ya kutosha. Idadi ya kutosha. Mungu anatamani kanisa zima liwe ni idara ya maombi. Ndio maana nilikuwa natafakari juzi, kasema tutakapo unda idara ya maombi rasmi, mimi mwenyewe ndio nitakuwa mwenyekiti wa idara hiyo ya maombi. Mimi mwenyewe ndio nitakuwa mwenyekiti wa idara hiyo ya maombi. Kwa sababu natamani kanisa zima liwe ni idara ya maombi. Sasa kama kanisa zima ni idara ya maombi, maana yake mchungaji ndio awe mwenyekiti wa idara hiyo ya maombi. Sio watu wachache ndio wajiite idara ya maombi. Wengine idara ya nini? Ya uimbaji? Hapana. Mpango wa Mungu ni kwamba kanisa zima wawe waombaji. Na ndio kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume lilivyokuwa. Kanisa zima lilikuwa waombaji. Kanisa zima wote walikuwa ni waombaji. Hatuwezi kuwa wote waimbaji, lakini wote tunaweza kuwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa wote kwenye idara ya wamama, maana wengine ni wanaume, lakini wote tunaweza kuwa kwenye idara ya maombi. Hatuwezi kuwa wote kwenye idara ya watoto, lakini wote wakubwa na watoto wanaweza kuwa kwenye idara ya maombi, maana maombi hayaangalii umri, hayaangalii rika, hayaangalii jinsia, wala hayaangalii kipato cha mtu. Haleluya. Hii ni tabia ambayo Yesu alikuwa nayo ya kuomba, lazima sisi tuwe nayo. Mitume na manabii wote waliotutangulia walikuwa ni waombaji. Fuatilia historia ya kina Elia. Watu wa theolojia wanasema Elia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepindana mgongo wake. Mgongo ulikuwa umepinda hivi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akipiga magoti kuomba, akiinama hivi, kuja kuinuka hapo, yamekatika masaa ya kutosha. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye amepinda kidogo hivi. Sio kwa sababu ni mlemavu, kwa sababu ya kuomba.